Naitwa Jeff Mukaya. Jeff Mukaya. Mimi ni tuseme mimi ni waka. Huwa nafanya hapa kwa Saron, nafanya boat Saron na kinyozi. Mm-hmm. So hiyo ndio kazi so far mimi nafanya hapa ndani. Okay, building yenyewe inaitwa Golf House ama ukipenda Helicon View, ukifika stadium unapita kama njia inaenda Herera. So ukifika hapo utaona jina imeandikwa, ni jina kubwa sana Helicon View. Unaingia ndani, iko karibu na Voice of Victory ukipenda. Jina la workshop Lifestyle Kinyozi ama Baba Shop. Tuko wengi lakini wengi wao wengine ni wanafunzi. Mm-hmm. So naweza sema wale wenye tunafanya kazi tuko karibu watu 12. Okay, kwa kinyozi huwa tuna chef na tunafanya manicure, pedicure, rafu kwa Saron. Kama mimi upande wangu huwa nafanya kazi ya dredi ama bepiloxi ukipenda. So na pia huwa tunashuka kwa kinyozi, tunafanya manicure, pedicure na tuna offer service mingi sana, ambapo kuna tuseme kama rasters, kuchora makucha, kufanya high pros. Changamoto nayo ikozi, kuna customer anaweza kuja mwanamke tuseme, akuje na tuseme na bwana yake, anaweza sema hii kijana hapana, simtengeneze. So tunajaribu kufumilia na kuelewana. Changamoto nayo ikozi. Naam, hapa society kutoka hapa nje, hapa nje wanakuongea kifipi, yani wanakusumbua. Ai, hapana, kwa sababu unajua kazi yenyewe ukifanya inaonekana ni kazi safi. So hata wale wenye wanakuangalia mpaka wanakuwa wanaadimaya ile kazi. So sioni vibaya, in fact inachifunia kwanza. Naweza mwambia achikakamue, aamuke, kazi ni mingi, lakini ukipagua kazi hapo utakuwa uko na shida kubwa sana. Aamuke, aanze kujitafutia kama vijana wengine. Kazi ni mingi, hata asipokuja kwa Saron, kinyozi kama saa hii hatujatosha, kuna kiti hata haina mtu. So unaona pia ni kazi iko, ni vijana wenyewe wataamuka waanze kutafuta, na pia tunaweza wafunza wale wenye wanataka kufunzwa, tukatai. So wacha vijana waamuke, vijana wenzangu, wacha waamuke, wachangamuke. Maisha imekuwa ngumu, ukikaa nyumbani sasa itakuwaje? Pratiki gusia kiko Open TV uso kuri the standard ya igoromono ye kero no akera ke ku ire sioro ri ugunzu kanana. So amachi na rogo sibigu ni ba ke binde ba koro even mpiga picha akikuonyesha the standard of this room hata wewe mwe kingia ndani ukomerisika tuna yenye unajipaka. Inaisha. Wana limu watu wasiwechiro mutu gore kero watu kire tuki tara lifestyle it is in over that, all that, kila kitu, everything. Yeah, kuko sivyo mtu wako wale kani. Hakuwa kote kwa mwerembo mweseke, it is here. So mini wairina kitu kingine. What are you? Mukomu wate, brodra, mwako roka, hegeni? Hei, tukuna brodra. Oh. Mwako wate brodra, the same time mkiangalia the other side, unangalia antu wate. Tukuna screen. Alafu kuna vitu ziko hapa. Ngetenga ne na kwati ni ingia hapo nikadhani umwanjo mwelekele twa te chiro ara chichi kota chepara na bochi kota chichi kota chomo. So what is it is in kazi yake ni hii kazi yake ukiwekea mtu camp. Unamset sasa ile hii kama unamwekea camp kwa sasa ukimaliza kuweka camp unamoosha. Ukimaliza kumoosha unamweka hizi vitu. Una lol. Ukimaliza sasa kulolu ndo unamuingiza hapa ndani ya kauke. Oh, sasa. Ndio kazi yake. Hii ni chinechira wala tichiko tachepo ara kichiko ta yetu ukia wala reka na smarti. Ntari kwa igubororo. Mimi ndio biko kotika tigi so that you look beautiful and handsome. Mimi ndio sababu yako kwa wala handsome beautiful. So, it is all about everything. Arafu the water spinet what was net ni kibako kwa kusenchi kabati. So this is ukikuja na simu kama unataka kuweka unaweka hapo kiweka charge kwa weka ma where safe. Alafu ngonje kati ngonje kana ni sio roji ana nwerega. Sasa na hii ene kia moyo ikine kia fara. This is ikine what is this for? Ini ya ebuku tu sanga hapo ni
Ini ya massage. Sijui wana mna searching nini by the way? We. Ebu kuja. This is what for? Hey. Ini ya massage. Okay, tuambie ini ya massage. Si ya kulala. Of course unaisadani ya kulala but si ya kulala. Mtu akikuja. For example. Kama for example umeumia. For example wewe kuja. So, ngoja kuja na hizo gambuti kwa kuna shida. Oh, sasa hapa. That is the importance of lifestyle. Uko sababu kana chibuti kuliko rusi. So, ndiko sibiko roteke sieri. Mete ndiko sibiko roteke sieri na bari bande ba kusibiko. Hapo unaingia tu. Yeah. Yaani unaingia kwa sababu kuna wafanyakazi wenye wanafanya kazi hapa ndani. Choka kama huyo amefaa gambuti. Yeah. Leo umeona. Wa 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 wa. Oh. Misari ni kwa maneno mengi anapewa sifa anafaa. Na mimi nitoa hivi. Eh, ni za? Toa tu. Hii nakanga kwa sala. Aha. Ukiwa na massage lazima ukae na scrubber kwa chini. Tunaanza kumscrub tu. Analala. Akae comfortable tu. For example, watch analala nione. Yes. Okay, now ba korara. Tu bese korara pisi torori ende korara ke igo. Aha. Oh. Tunamwekea towel. Hello. Alafu tunakanga na piro, watu iko na piro. Kitenye tunamwekea. Yeah, yeah. Tunamwekelea nyuma ya kijwa ndio asiumie. Alafu kama ni nguo amefaa tuko na penye tunamtolea, alafu anafaa kama ni shoti tunamfanyia massage ya miguu pia ya mwili wote. Alafu tunafanya na scrapples. Unaona kuna pinballs koso. Alafu kama tukifanya pinballs ambaye ni mrefu to prevent our clots. Unaweza pata pengine anaenda safari. Sasa tukitaka kumscrapple tunamwekea hii towel ndio asichafue nguo yake. That is the use of this one. Sasa tena kuhudi hii swali. Unasema mnaweza mtoa nguo na sasa anaweza tolewa. Wewe ni mwanamke ni mfano. Eh. Ndio mwanaume amekuja kabisa, amekuja na pipi yake amekaa hapa. Anataka kufanya massage. Unampeleka kando anamtoa nguo kisha unamleta. How? Inakipenda anataka massage gani? Sasa anataka kutolewa nguo. Kama anataka ya mwili yote, atafaa first. Na shoti. You see, like two men, kama jini mlienda huku chini tuko na froya chini, lazima tunakanga na wanaume. Au wanaume sasa, this one, ndi anachoose mwenye anafanyia. Kama ni huyo mwanaume mwenzake, ndi atafanyia. Sasa kama ni mimi, I must be with my security. Wanakanga hapa, ndio nafanya massage. Sasa nakuambia, unakuambia hapa mambo ni matamu sana. Kama unataka kufanywa massage na dem ako hapa nyamiumbika mpaka akarembeka kabisa, anakufanyia massage mpaka hadi unapona. So hii ni ya kufanya massage. Mimi wakati niliingia nilidhani ni ya farao ile ya sijua nasema aje. So actually I love to kiweka maji, you use a what we call a sample. Yeah. Unamwekea kwa kijo. Yeah. Ukimweka kwa kijo alafu una scrap. Alafu una lins na hii maji. Uki lins alafu that's what we call tandalas inatoka yote. Alafu unachukua dia nata tawe. Lakini hile imeka baridi. Tunamwekea maji. Na ukipata kuna mtu ameogopa maji, anapenda maji temu ya kukunywa na supu. Sawa, vile tumemwekea maji hivi, nywele yake imeshika maji. Alafu unaleta hii shampoo. Nakanga white. Alafu nampaka kwa kinjo. Ndiki practical. Tukole interview mete ka. Alafu una scrap, just we scrap. To remove tandalas. Scrap with two hands. Yeah. Na unatumia nguvu sana. Hey, you must use energy. Na lazima ukure ugali. Wow. Nyele yake iko acha file. Alafu just you lean. To make sure
umetoa hiyo sambu yote ndio akienda siende kuchikuna. Oh. So kumaanisha kuna hii bank isipo. This some effect kama wezi tumia maji mingi kumosha. Kuna hiyo nini yenye inabaki kama anaenda kusonga. Anaanza kuchikuna. Akichikuna unapata nywele yake inapomoka haraka. So actually, and this is all about the process. Any process yote ya kwanza kushughulikia mtu yeyote ambaye anafaa kuosha kichwa. Kwanza kuvuta mangere kama ngero moto. Kwa kuvuta mangero moto no na magoro just lifestyle, executive saloon. So actually, this is the process. Naonekana beautiful. Yeah. Akitaka kama ni blouse sasa kutoka hapa ndio unachukua huko. So this is the so okay. I can see this there are some steps. The first step just you welcome the clients. Okay, welcome the clients in a salon. Alafu unaongea na yeye anataka nini? Anataka afanywe nini? Anakuambia kama ni product. Alafu utamuliza unaosha, anakuambia yeye anaosha. You start for this. Okay. This is standard. By the way, nafanya pia comedy lakini nataka uchukue one point. Ile point yeye makuruga igotike kirasi nige compense emo. Mkia point yeye emo. Ene standard ya Kenya sikiriga. So mimi wali tufahamishe majina and services yenye unapeana hapa and how. So, mtu anaweza kufikia maybe kwa kuweza kuwa na social media, unaweza kuwa na platform, unaweza kuwa the way mtu anaweza kufikia. Kama unaweza fanya ile nje mnitaje na kuhitaji kwa nyumba yangu. Hiyo si, mopa ile simi. Oh. Tukachingarere rugirango mati nyasone tokonya. So meanwhile atufahamishe majina na services zenye unopeana hapa. Asante sana. Kwa majina naitwa Obed Orori. Nyasei. Hapa ndio lifestyle executive. Yeah, we do baba salon, dreads, manicure, pedicure, hiyo yote. Actually, how is the work? Yeah. Actually lifestyle ilianza kitambo, it's almost 2 years now. Yeah, we have had a lot of challenges, kumekuwa na ups and downs. Then we renovated. Ya tukajirudisha tena kwa market, unaelewa? Ya uneko na nero yale ruzi ya magwangwa yamanya kuira na bya. Oh, okay. Nataka unire mtazamaji, unajua hapa ni Afrika, ingawa ni Kenya, kile kwa watu yenye mwana no renovate uko nyelikana new management isha songa next level. So meanwhile, hapa ndio sehemu. Aso wote watu muka lifestyle. Na mungu mini, na wote rati mukiraga, na wote kirege nto, na wote kirege iga. So mini wa hili. Wacha, tigamba tebi iga, nche tindi kuruga iga. Inu genda simura agende bukira ngo tindi kuirana. Kwa chima sini cha nyanyire, una mega ka, nko neri rumete. So mini wa hili, even to bide iga bide, well maintained. So, tara gocha aga iga, waikere, ngu tigabare, ase screen, nika mungu nyorore, nne kiyoko waikere namba yesimi. Ngu wana, mungu wafa mwale, jembe tagete mwane, murachi. For outdoor services, tutapanga, tukuje pale, tukutengeneze. So, na hapo, agi iga ya nimi ndo bile frio, kwanza vankonya. Vankonya nile. Mini wadache ni kwambe, na nimetengenezu kiangalea, nimetengeneza tu vizuri na nimelipa pesa kidogo sana. Tuwese kwa rama jenga yiko kumi ngachiba sote kwa sababu anechi nyingi. Minu wairi, na kimogo ya services batevi mbawa. Our services are good, our prices ziko favorable. Usiogope kuja utengenezu ukai smart. Nchobe smart, hivu na nchiko, hivu na muameteiga, puangwe kanko balire, hivu na nkuru yango sakura kimbalirete. So, keep on watching us. Tuirani lewana, after play kientambe, itabuwa tiranchi.
tuachire gocha tukubekerete bintu biko samba bire chikoni ko bigira togochi so tubese kweba twalenga sako dokunga lifestyle executive eba ko dokabangira ndo vakunga lifestyle executive so lifestyle executive ego toka gari eriko ni byu na bo wikaga wikeriko ni byu ayabolinga lifestyle executive ndeto kwa nokuyingirwa rona korosi gwetuki so mini wa iria santi sana ase twa tarire ko chagika mini ngwa nane nti ukore ko chimwino gari mota kurigereriye tibi biko chimwega we delete amangere ko rumotu ikitu inaosha to vizuri kwa hiyo kwa watu mwana bwata masiringi amekusumbua sana tembea lifestyle Kinyonzi and salon tuko na nini hapa mhm salon the over everything wanapeana tu services zao vizuri actually tunamaliza tukiondoka mini weli kabange kwenye kanyaka kutubwati so mini tutakuwa tukikuletea mambo mazuri kwa hiyo sisi sema tikacha naweza kuonyesha unaangalia kuna side ze kutoka hapa ukiangalia this premium kuli yaani oremete naona koremete ukikuje kiroke to atabana kiko kuire sio rori wana bogonzi kana na like that ngebwata soko ukomment chikia ti break no achire chinsemo so meanwhile and so nara CCTV nabate osine CCTV na nere ko sonje te bunogo so so meanwhile as a ground floor so meanwhile mpiga picha kiendea kupiga tu hivyo na bogonzi kiro ngari ko banda so meanwhile kenge rike ko pangusa bosuguni obomuri ko beta borobonyerere bogukwagi ibyagaso so meanwhile anosa sotoriyeti najua kumuna tusasama kutoka mbali karibu sana services zetu ni nzuri ukiangalia kichwa changu nimeunda tu vizuri sijaitengeneza tu hivyo so mpaka nimerembeka so meanwhile tukiangalia hapa nikipiga picha akienda kusongasonga na mimi kuna kitu kingine steroiza ndani ndo biko tinya tinyebo cha for example na roche to bwate sina ama gocho o tumekire so inawe kwa hapo ndani tinge to sina na weke ndeki kubya this kila kitu ndani so wa ile ekeno akerega ekene kyo sabu sio motu kwanza ko bwata mangero motu so we delete